Yes. Kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, Dalali Mtakatifu Mwambungu Broker. Leo niko Mbagara Chimanzi, nimekuja kuwaletea nyumba hapa hii, nyumba bia rahisi kabisa, nyumba ya shilingi milioni 25, milioni 25 tu za Kitanzania, maongezi hapo kidogo, sigope bei. Njoo ikague hii nyumba, nikukutanishe na mhusika, mkae chini muongee. Mwenye ana shida sana na pesa, anahitaji milioni 25 tu za Kitanzania, nyumba vyumba vitatu vya kulala, ikiwemo master bedroom, sitting room, dining room, maji hapo, umeme bado, ila nguzo kama unavyoiona ipo karibu tu, nguzo ipo karibu hapo, ni kununua na kuvuta tu umeme, nguzo ipo karibu. Hii nyumba inatakiwa milioni 25. Dalali wako Mwambungu Broker, naleta kazi hapa, inatupwa thamani ya milioni 25 za Kitanzania, maongezi hapo, nyumba vyumba vitatu hii. Ndani kama unavyoiona, hilo ni jiko, hilo ni jiko, nyumba safi kabisa. Njoo ikague Mbagara Chimanzi.